Pacific Coast Media. Majina yangu ni Reverend Anthony Dwita kutoka Christian Foundation Fellowship 1209 Central Avenue South hapa Washington, USA. Na asante kwa kujiunga nasi siku ya leo tuweze kubarikiwa pamoja. Najua Bwana amekutenda mema unapoungana nami, na tunawapenda sana wale ambao mnajiunga nasi na wale ambao ni mashabiki wetu wa kipindi hiki. Bwana awabariki kwa kujiunga nasi katika kulisikiza neno lake. Amen. Leo nataka kuongea kuhusu Mungu ambaye ni El Shaddai. The El Shaddai, jina lake Mungu El Shaddai. Na ni kutoka katika kitabu cha Mwanzo 17, wakati Mungu alitokea Abraham na akajijulisha kwake kama Jehova El Shaddai. Jina la Bwana wa majeshi libarikiwe. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya nafasi ingine umetupatia ili tuweze kubarikiwa pamoja na neno lako, na ukaweze kunena nasi Mfalme. Asante kwa sababu unatujali. Asante kwa sababu wewe unajifunua kwetu. Ni asante kwa sababu pia wewe ni Mungu pamoja nasi. Pokea sifa na uinuliwe. Ni asante pia kwa mtazamaji yeyote ambaye anatutazama siku hii ya leo, na yote ambaye anasikiliza sauti hii siku hii ya leo. Naomba kwamba neno lako Mfalme likaweze kufanya kazi ndani ya maisha yao. Pokea utukufu na uinuliwe, maana katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alimtokea Abraham, na hii haikuwa ndio mara yake ya kwanza ya kutokea Abraham. Mara ya kwanza alimtokea Abraham akimwambia atoke katika nchi yake, aende katika nchi atakayomwambia. Naye Abraham akamtii Mungu na akakubali kupelekana na Mungu. Uzito wa Mkristo ni kukubali kusikia sauti ya Mungu. Abraham ama Ibrahim was a man of faith. He's a man who obeyed God, and he's a man who pleased God in his doing. Na Jehova El Shaddai alimtokea Abraham. Kumbuka, Abraham alipotokelewa na Mungu mara ya kwanza alikuwa na 75 years. Hapa tunaposoma katika Genesis 17 ni alikuwa na miaka 99. Hivyo ni kipindi baada ya Mungu kumtokea pale katika Genesis 12. Na El, au katika jina hili El Shaddai, El means God na Shaddai means almighty. Na jina lingine la tafsiri hili ni all sufficient. That is the idea that God is all powerful and will provide enough, more than enough, even to meet our needs. That is our God. Hallelujah. Na in Isaiah 9:6, wakati kutabiriwa kwa Yesu kulikuwa kunatabiriwa, neno linasema kwamba he shall be a mighty God. Another translation, the one who overpowers. Translation is his power to achieve all his purpose. God has power. Ako na nguvu ya kutimiza kusudi lake lote. Amen. In Exodus 15:6, he demonstrated his power when he was delivering the Israelites. He is mighty to save. Amen. And he will overpower all opposition, like he did in Exodus 15. Alishida jeshi la Firaun wakati Israel walikuwa wamefika katika bahari ya Sam. Also, he is more than sufficient one, all sufficient one. That is our God. Mungu abaye akona kila kitu tunachokihitaji. When God was appearing to Abraham, Abraham was old and frail, and God was showing him as a mighty God in the face of the impossibilities. He was showing Abraham, I am able to use you and demonstrate my power through you. Amen. Tusome hapo katika Genesis 17. Na ningetaka kukutia moyo siku hii ya leo, katika maisha yako, katika hali yote ambayo uko ndani yake, mtegemee Mungu, Jehova El Shaddai, the all sufficient of the mighty God. Amen. Shada tafsiri ingine inasema ni kama titi la kunyonyesha, kama vile mtoto ananyonyeshwa maziwa na iko na flow kila wakati, iko na energy ya kupatia mtoto. Hiyo ni tafsiri ingine ya Shada. Blessed be the name of the Lord. Na tafsiri hii ya El Shaddai imetajwa 48 times in the Old Testament, that one time alone in the book of Job.
kwa sababu Mungu aliongea kwa nguvu sana na kwa uwezo mkubwa sana kwake Ayubu, akimwambia vile alivyo Mungu mwenye enzi. Amen, jina la Bwana lipewe sifa. The God Almighty, I pray this hour, may God Almighty appear to you in Jesus' name, in your situation, in your circumstances, in your issues, in that difficult matter. Katika hiyo hali ambayo unasikia ni gumu kwako, ina kuhitaji kwiji, Mungu akaonekane kwako katika jina lake takatifu. The Bible says Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu mwenyezi. Hapa Abraham hapo anaitwa Abraham, anaitwa Abraham. Abraham ni kusema the exalted father. Yeah. Na kumbuka Abraham baadaye alibadilishwa jina na akaitwa Abraham, the father of all nations. This time Abraham hakuwa na mtoto wa kutoka ahadi ya Mungu, ijapokuwa alikuwa na Ismail. Lakini huo sio, Mungu alikuwa ameamua ya kwamba ndiye mtoto wa ahadi, kwa sababu alikuwa amemwambia kwamba mtoto atakayetoka katika in his loins, wakiwa na Sarai, ndiye atakuwa kufanya agano na yeye. Na hapa nasema kuhusu hiyo agano, our God is a covenant keeping God, ya kwamba nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakusidisha sana sana. Amen, I will multiply thee exceedingly. That's Almighty God. Hallelujah. I am the Almighty God. I am Jehovah El Shaddai. I will multiply you exceedingly. He's a God of multiplication. Hallelujah. Remember, in our insufficiency, katika kuhitaji kwetu, God will show up as Jehovah El Shaddai. I will multiply you. He's a God who knows how to multiply. Amen. And Abraham fell on his face and God talked with him saying, alipoanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano nimefanya na wewe, utakuwa baba wa mataifa mengi. Napenda vile Mungu anaongea kuhusu mataifa, na anaongea kuhusu mataifa kwa mtu ambaye hana mtoto. Amen. Mtu ambaye ni tasa, anamwambia vile atakavyo muongeza na kumfanya wingi. I will make thee exceedingly fruitful. Nitakufanya uwe uzao mwingi sana. Kufanya uwe mataifa na wafalme watatoka kwako. Ahadi ingine ya gufu kwamba kings will come from your loin. Hallelujah. In fact, Isaiah 51 inaongea kuhusu ahadi hii. Nikitaka tuone Isaiah 51, Mungu alimuita akiwa peke yake, wakiwa na Sarai, na akawaambia, nitawabariki, nitawainua na nitawafanya wengi. Amen. Na Biblia inasema, look unto Abraham your father. Amen. That is Isaiah 51. Nikitaka tusome hapo pia. Nisikilizeni ninyi nao tafuta haki, ninyi mnao tafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa katika kuchimbuliwa. Tumetoka pahali. Amen. And our origin, imani yetu ambayo tuko nayo siku ya leo, ilizaliwa katika mtu mmoja ambaye ni baba wa imani. Jina lake ni Abraham. In fact, Biblia inasema ya kwamba mwangalieni Ibrahim baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimuita. Alone nilipomuita. Hakuwa taifa. Amen. Israel leo, siku ya leo, taifa ambalo limebarikiwa na Mungu, lilitokana na mtu ambaye alitii kutembea na kuendamana na Mungu. Alikuwa mmoja tu. Amen. Na akampendeza Mungu katika uaminifu wake na katika kuwa mwenye haki. In fact, alihesabiwa haki kwa kuamini kwake. Biblia inasema hivyo, mwangalieni yeye huyu Abraham baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nilimuita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Hata siku ya leo, I called him, I blessed him, and I made him many. So even today, Mungu anaweza kukufanya ama kukuongeza, anaweza kukuincrease, anaweza kukubariki katika hiyo hali yako, katika huo uchache wako, katika hiyo biashara yako unaona ni biashara kidogo. He is a God who can do great things in your midst. Jehovah El Shaddai, I pray today, huyo Jehovah El Shaddai aonekane kwako katika jina lake takatifu. Hallelujah. So anasema nilimkubariki na nilimbariki na nikamfanya kuwa wengi. Hiyo ndio agano Mungu aliyofanya na Abraham la kumbariki. Na ni kweli alimbariki. Hakika alibarikiwa. So in Genesis 17,
God, when he appeared to Abraham, Abraham akiwa na miaka 99, ndio anamwambia vile atakavyofanya na yeye. Kama Mungu mwenye enzi, kama Mungu mwenye nguvu, kama Mungu awezaye mambo yote. Anasema, Ibrahim akamwambia Mungu, verse 18, turuke kidogo, laiti ile ama lau kwamba Ismail ageishi mbele yako. Unajua anatazama miaka, anatazama hali yake, na anaona kijana Ismail hapa, anaona yatosha, niko sawa na huyu kijana. Tena alikuwa na watumishi wengi hapo nyuma katika Genesis 14, wakati his nephew alikuwa amekamatwa kule Sodoma. The Bible says Abraham alienda na watumishi walio katika nyumba yake, 318 men with him, the born in his house. Kwa hivyo alikuwa ni mtu amebarikiwa na akona ufahari mwingi. Kwa hivyo unaweza kuona kundi ambalo limemzunguka, angesikia ako contented, ametosheka. Lakini Mungu ni mwaminifu. Katika udhaifu wetu, yeye hujidhihirisha na ukuu wake. He manifests himself to us in his great power. Hallelujah. I declare in that situation, in your weakness, the Bible says, in our weakness, he shows his strength through us. Amen. Katika udhaifu wetu anaonyesha nguvu yake kupitia kwetu. Biblia inasema hivi. And Sarah, that is Genesis 17, hapo tumeruka kwa sababu ya muda, in verse 19. Mungu akasema sio hivyo, lakini Sarah mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nayo utamuita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari ya Ismail, nimekusikia. God is so faithful. Akaambiwa hata huyo kijana unayedai aishi, umetosheka naye aishi. Nimekusikia. Na ni kweli ukoo huwa Ismail umebarikiwa. Nimembariki na itamzidisha, nami nitamuongeza sana sana. Atazaa masaindi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Hiyo ni Jehovah El Shaddai naongea hivyo. Lakini agano langu nitalifanya imara kwa Isaka ambaye Sara atakuzalia majina yake majira kama haya mwaka huu. Amen. Mwaka ujao. Hivyo God told Abraham, agano langu nitalifanya imara. I will establish my covenant with Isaac. Ili niwe Mungu wa kutimiza agano. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo ndipo alikuwa anatahiriwa naye kwa sababu ya kudhibitisha hilo agano lake na Mungu. Ningetaka kukujulisha hivi, Mungu El Shaddai ni Mungu anayeonekana katika udhaifu wetu, anadhihirisha ukuu wake. Na Abraham aliamua kumtii Mungu, aliamua kumfuata Mungu katika hiyo nguvu na uweza wake. In fact, katika Warumi ningetaka tuone pale, neno linasema ya kwamba wakati alipomwamini Mungu, in verse chapter 4 and verse 17, hakuangalia ule kule kufa kwa tumbo yake Sarai. Kwa sababu Mungu amesema, sitaki kutumia Ishmael, nataka kutumia yule atakayezaliwa kutoka viunoni mwako na Sarai mkeo. Na majira kama haya, nitamtembelea mkeo Sara na atapata mtoto. Na Biblia inasema hivi, verse 17 of Romans 4, kama ilivyoandika, nimekuweka kuwa baba wa mataifa bere yake aliyemwamini. Kwa hivyo Abraham alimwamini Mungu, Jehovah El Shaddai. Unaweza kumwamini leo huyu Mungu El Shaddai katika maisha yako. Asubuhi hii na jioni, wale wako tuko jioni, can you believe God, Jehovah El Shaddai, to manifest his power through you, to show up his power through you. Amen. The Bible says, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi bere yake aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuhawisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwako. Mungu alimuita baba wa mataifa, hiyo ndio Abraham, akiwa hana watoto na hana uzao. Na kweli Mungu ni mwaminifu, akatimiza ahadi yake. Amen. Hata leo Mungu anatimiza ahadi yake kwako. Mungu si mwanadamu aseme uongo. In Genesis 51, in fact, the Bible says, and God visited Sarah as he had said, and God did this to Sarah as he had promised. Mungu akamtembelea Sarah kama vile alivyonena, na akafanya kwa Sarah kama vile alivyoahidi. Majira hasa Mungu alionena kuyahusu, Sarah akapata mtoto Isaac, kumaanisha kicheko, na Mungu akamuondolea utasa wake. Jina la Bwana libarikiwe. Juu ni hali gani uko nayo siku ya leo?
unahitaji Mungu akutembelee. Jehovah El Shaddai, Mungu Almighty, Amen, the strong one, the all sufficient God, the all powerful. His name is Jehovah El Shaddai. So Abraham akamwamini Mungu, aliamini ya na kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi kama ilivyo neno, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Na verse 19 Biblia inasema yeye hakuwa dhaifu wa imani. Jambo moja lilipendeza Mungu kwake Abraham ni kwamba alikuwa mtu wa imani. He was not weak in faith. I beseech you brothers and sisters, may we not be weak in faith, in trusting and believing in God and in his able heart even to deliver us. Alimwamini Mungu ya kwamba he is able to even release his body which was good as dead. He was not weak in faith. He did not consider his own body now dead. You can imagine an 89-year-old man believing God to give him a son who will become his heir and who will make him become a father of many nations through that son. Of course, the birthing of Israel. He was about 100 years old. Neither the deadness of Sarah's womb. Also Sarah alikuwa mkongwe kama yeye. Na hakuangalia haya. The Bible says in verse 20. Lakini akiona ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu. Akijua ya kuwa hakika Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. He was being fully persuaded that what God had promised, he was able to perform. God did or performed that which he had promised to Abraham. Even today I want to speak to you and strengthen you. Nikutie nguvu siku ya leo. Jehovah El Shaddai, the all-sufficient one, the almighty, the powerful God, is able to do. Na anaweza hata kwako siku hii ya leo. Nataka tuamini na wewe pamoja. Na labda uko hapo haujapeana maisha yako kwa Kristo. Hiyo ndio hatua yako ya kwanza ya kujuana na huyu Mungu ambaye ni Jehovah El Shaddai. Amen. Mungu mwenye enzi. Nataka nikuombee. Na unaweza kurudia nyuma yangu. Na hii ni maombi ya toba mahali ulipo, hata kama uko katika kitanda yako, uko kwa kitchen, uko kwa barabara, uko katika shughuli zako. You can just meditate through this prayer and say yes Lord. Na maisha yako itabadilika kabisa. Nimeona wengi wakibadilika kuhusu ama kupitia kuamini katika maombi ya toba na kuamini ya kwamba Mungu ametenda jambo jipya katika maisha yao. Na tuombe. Sema nyuma yako, Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi, nioshe dhambi zangu siku ya leo, nifanye kiumbe kipya. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Wacha niombe na wewe msikilizaji pia, wewe umesikia neno la siku ya leo, maybe uko katika uhitaji fulani. May Jehovah El Shaddai show up on your behalf. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno la siku ya leo. Asante kwa sababu ya mtazamaji ambaye anatutazama katika runinga hii. Namtangazia wewe Mungu ambaye ni Jehovah El Shaddai, onekana kwake katika jina la Yesu Kristo katika hiyo uhitaji. Kama vile uliyomtokea Abraham, ukamwambia wewe ni Mungu mwenye enzi, that you are God Almighty. Na tangaza siku hii ya leo, onekana kwa huyu ambaye anasikia sauti hii kama Mungu mwenye enzi, na akakutolee sifa na utukufu kwa sababu ya matendo yake juu ya maisha yake. Uabudiwe na utukuzwe. Asante Jehova. Umemwambia Abraham that you in multiplying will multiply him. Na hata sasa nataka kutangaza katika jina la Yesu Kristo kwa huyu anayenitazama, wherever he needs multiplication, Baba tenda hivyo katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki. Asante sana. Amen. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada and UAE to Africa, Asia, the Caribbean and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks, use TapTap Send, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiarie Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use TapTap Send app. It's simple. TapTap and send.
Our NMLS ID is 2108069. 2108069. First things first, go to App Store or Play Store and download Tap Tap Send Money Transfer app, and you are ready to go. Remember to use the promo code Carrier Prestige to demand your bonus. Tap Tap Send. Easy, simple, and fast. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment.